Actually, we need to Beatrice, ni brand manager wangu. We are here to celebrate the presidents. We are here to celebrate what they did. Nishukuru fursa hii, nimshukuru sana Beatrice kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Nimefurahi sana kuwa mteja wangu, Mr. Haji Manara, amepata ubalozi wa ASAS. Mtumieni Beatrice sana. Atawafikisha mahali. Kwa kweli Beatrice nakushukuru na nakupongeza sana. Mimi nimemjua Beatrice kwa muda mrefu sana. Na actually nimekuwa attracted sana kufanya naye kazi. Kutokana jinsi ambapo amekuwa creative katika mambo yake. Mara nyingi amekuwa na idea ambazo zinakwenda mbele, sio idea zinazozungumzia au kurudi nyuma. Na mimi nafsi yangu tumia nafsi mbele ya audience hii. Nakushukuru sana kwa sababu umekuwa mtu wa msaada sana kwa mimi. Dada Beatrice. Naona angepewa cheo tu akaitwa Dr. Beatrice. Beatrice na timu yake wakasema hao hawatokuepo nyuma, lazima waunge mkono jitihada za viongozi wetu katika kutuweka pamoja na kutuambia kwamba sasa hizi fursa hizi tuzitafute pamoja. Lakini imani yangu kwamba hakuna jambo lolote ambalo linaweza kufanyika bila ya kuwepo na sanaa. Na serikali hizi zetu mbili ya Mama Samia na ya Dr. Mwinyi ni sikivu mno. Zipa kwa niaba ya serikali imetoa hekta mbili pale Fumba pale kwa ajili ya kuweka kituo maalumu cha masuala ya utamaduni na sanaa. Fursa ndio hiyo ya Beatrice. Naona angepewa cheo tu akaitwa Dr. Beatrice.